Mimi natoka nenda kujifungua hosi, nimekuacha na mto wa sister angu ndio achunge hapo, at least anioshe vyombo, alafu nenda kukula mto wa sister angu. Sasa nimekuambia aje hapa. Mimi sikupenda kwangu, sikupenda kwangu. Kupenda kwako aje mtoi wa sister angu shwali ni kama mtoi wako. Hapana, mmoja kwa kijaluo tunasema ngaje. Kitu mikulo na brother kama na dadako haijapotea. Sasa imagine not my sister mtoi wa sister angu, think of that. Unajua lakini sina familia yenu bado. Familia yetu aje. Sasa unaweza kukuja kutukula sisi wote, basi si ungeenda kukula wengine kuliko kuje kunitafuta. Sasa ndo nilipatana wa kwanza. Sasa ukipatana na mimi wa kwanza unafomi unimi street vile unataka. Sasa pole basi, lakini si hapa tumekuja kurudiana, tumekuja kupiga kelele, sio unajua. Mimi sipigi kelele, mimi ninakuuliza juu mimi nimehangaika for long by the way. Unahangaikaje na uko na mzee? Silipata mtu. Nimehangaika juu hakukua kama wewe vile ulikuwa mwanzo. Hivyo unajua ni leo. Unajua unaona unajua nilikuwa ndumu unako. Unajua. Acha unajua. Unajua nini? Nitenjia wapi? Lakini mbona unajifanya hivyo na hata hauko sweet on bed? Kwa hivyo mtoto ni Holy Spirit? Wewe mtoto ni Holy Spirit? Hapana, ni kuruka, unapenda tu kuruka ndio kujionyesha na wewe ni mwanaume na hakuna kitu unajua. Tufanye hivi hata kama unaona sema siko sweet on bed. Lakini unaona aje tukitoka hapa alafu tena tumalizie. Na hii tunamalizia nini na haujui kitu mwenye niko naye? Ameiva sana. Sasa mimi je hiyo? Not unless uanze sijui. Maybe umenisahau, maybe umenisahau. Kumbuka ile kusiaga na kusiaga. Si ni kujifanya unajifanya tu juu sijui nitakwambia nini. Haleluya, kwenda. Imagine ulitoka hapo tena unaenda kukula mtoi wa jirani na hajemaliza shule. Sio ndio ilifanya ukafutwa job? Mungu unajua anakulipa, anakulipa vitu ulifanya na maombi yangu haingeweza enda bure. Kama nilikuwa naomba. Ni lazima. Ndio maana ulilipwa. Hapana. Ulikuwa unajifanya wewe ni karau saa hii. Wewe si ni raia. Ona vile umekonda. Saa hii nimenona. Ulikuwa unajifanya uko na sponsor. Si sponsor anakuweka. Swadi mimi nitafuta mama, si ndio? Na si utafuta umekuja kufanya. Mimi sina hiyo. Mimi na dai tu kuangalia mtoto wangu nimlee. Sasa unaona aje ukiniletea mtoto. Sasa achana story za jirani, nilikula mtoto wa jirani. Hiyo ni kitu iliisha. Sasa unajua. Hiyo story iliisha. Iliisha nini? Sasa na vile umeenda, maybe ona vile umekonda, labda uliangaika umeenda kupata ugonjwa huko. Sikukonda, ni zoezi ya makarao. Zoezi gani? Sasa wewe sasa hii si karao, wewe ni raia tu kama mimi. Lakini si nilikuwa karao. Ulikuwa, but now. Ni sawa, lakini umekonda, lakini unajua hongo uisha, hongo imeisha, so. Hongo gani? Wewe ni mgonjwa wewe. Mgonjwa nini? Wezi kuwa uko kwa ARVs, I guess. ARVs gani? ARVs watu si unaona. Maybe wendo uko ARVs. Aizi. Watu ARVs wa unaona, misi janaona. Uwe umekonda juu kumeza, ukufata doctor instruction. Nizoezi, nizoezi. Mina jipenda, nizoezi, nizoezi kidogo. Achana story za ARVs na nini. Uwe story ya mtoto ni minata kusikia. Mtoi yuko, na hata hakujui we ni nani. Ani, ajui aje babake. Atajua aje na nini. Kwa ni yaki, angalia na nafana na mzee. Si of course anakufanana, mimi sijekata, but hakujui, hiyo ndo problem. Uzuri ni nipetane kwa barabara na mbeba, tuni wangu. Na tunambeba, kuna sheria wewe, usicheze na mimi. Kwa na sheria ni wewe, sheria kwa ni tulienda na naye kutu. Na sasa... Uwe jaja alikuwa tukikulana, hakukua, sasa niletee bana. Of course hakukua, lakini lazima tutafuata venye sheria iko. Sheria gani? Nitakupeleka kwa children's right na sikudanganyi. Ukwe sahi hauna ama uko nayo ni lazima utalisha mtoto. Na tunaenda kugawana, wacha tu nikwambie ukweli kabla ifike. Unaenda kumlea, utakuwa unampea medication na utakuwa unampea education pia. Na hiyo pesa ianze kukuja mapema, ujue pale utatoa. Me don't care. Sasa wewe hizo mavitu zote unaniekea, unaniekea. Sasa wewe unadhani hiyo pesa natoka wapi sasa hii? Na vile ulikuwa nayo, si ulikuwa unaninyima? Nilikuwa nimekonda na kumbuka that time. Even my mom used to ask me kwani. Sasa upige hesabu, hiyo nilikuwa nayo na sikuwa nakupea. Sasa hii kazi sina ndakupea, andakupea nini? Sasa utajua kama ni kwenyu utaenda kutafuta mamako akusaidie ama mtu wa kwenyu ama ni nani. I don't care. Watu wanaenda mjengo wanaenda kutafuta pesa, wao unakuja hapa. Sasa nataka mimi pia niende mjengo. Kwani unakaa ukifanya? Mimi sije na mjengo, nenda mjengo kufanya nini? Atujisa nikulisha juu niende mjengo nikulisha. Unanilisha nini? Si unalisha mtoto wako? Mimi ninapelekwa out nasikia fiti. Kwani? Tafute mama. Inabidi sana tafute mama. Ni sasa hii hapana.